shida ni hatupendani. Smile ametoa video kali, mtu anaenda kumhate. Utafika mbali kweli, badala dogo amepambana, ameachia kazi kali, ngoja tumsupport. Wewe unaenda kunhate. Tutafika mbali, kazi zetu zitafika mbali. Watu wengi, wasanii wengi tumekalia majungu sana kuliko kufanya kazi. Ndio ile yeye anatoa kazi leo, anakaa wiki moja anatoa kazi nyingine, kazi zake hazipushi, amezilundika tu YouTube. Badala wamsupport, show yake ifike mbali, wanamhate. Tutafika mbali kweli?